Karibuni ndugu watazamaji hapa katika television ya Sibuka katika kusikilia katika kipindi hiki cha neno la Mungu cha asubuhi ya leo. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu John Simon Kiashama kutoka huduma ya River of Healing Ministry of Tanzania au huduma ya kijito cha mto wa uponyaji iliyoko makao makuu katika wilaya ya Ubungo hapa hapa jijini Dar es Salaam. Asubuhi ya leo ningependa kwa pamoja tuweze kushirikiana kusikiza neno la Mungu ambalo nimepewa kwa ajili ya kuzungumza na mtazamaji na mtu ambaye anafuatilia kipindi hiki kwa asubuhi. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu yetu, tunakushukuru kwa asubuhi ambayo umetuamsha salama, umetuamsha tukiwa na nguvu, umetuamsha tukiwa na hali ya utayari kufanya kazi zetu. Ninaomba ukampe msikilizaji kipindi hiki hali ya usikivu, ukampe msikilizaji kipindi hiki moyo wa ufahamu wa kusikia kile ambacho unasema katika sikio lake katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba uweza wako na nguvu yako asubuhi ya leo kwa kila mtu ambaye yuko nyumbani, yule ambaye anaelekea kazini, yule ambaye anajiandaa kufanya shughuli zote zile halali za kuingiza kipato. Mkono wako ni nguvu kwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu sana. Ujumbe wetu wa leo unasema sikiliza neno la Mungu. Sikiliza neno la Mungu. Kabla yote ningependa tuanze na kufahamu nini maana ya neno sikiliza. Mtu anakuambia sikiliza, nini maana neno kusikiliza? Kusikiliza maana yake ni kuyapa hali ya utulivu masikio yako kuweza kusikia neno lililokusudiwa kutamkwa. Kusikiza maana yake ni kuyapa hali ya utulivu masikio yako kuweza kusikia neno linalokusudiwa kutamkwa. Ujumbe wetu wa leo ni muhimu sana, anayefuatilia kipindi hiki asubuhi ya leo ukategea sikio kwa makini sana, na vile vile kwa sababu ni kipindi ambacho unajiandaa kufanya mambo mengine, lakini dakika hizi chache ni vizuri ungesikiliza ambacho Mungu atakusema na wewe, ambacho Mungu atakusema na nyumba yako, ambacho Mungu anataka kusema na taifa lako, ambacho Mungu anataka kusema na kanisa. Na kabla yote mtasoma Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea. Kitabu mtasoma Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea, unasema hivi: kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu. Kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasi mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Hivyo amwasi mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimogope mwenye mamlaka, fanya mema na utapata sifa kwake. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu. Amlipizae kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ujumbe wetu unasema sikiliza neno la Mungu. Nimesoma katika hii waraka wa Rumi sura 13 neno la Mungu linasema kila mtu na itii mamlaka.
kila mtu na itii mamlaka. Sasa naposema neno mamlaka namaanisha nini? Mamlaka ni uwezo anaopewa mtu wa kufanya jambo fulani juu ya watu wengine. Mamlaka ni uwezo anaopewa mtu wa kufanya jambo fulani juu ya watu wengine. Sisi kama kanisa, kama watu ambao tunampenda Yesu Kristo, kama watu ambao tumeokolewa kwa gharama kubwa na Yesu Kristo, kama watu ambao tunaamini Mungu, neno la Mungu linasema kwamba tiini mamlaka. Kwa sababu yeye anasema tiini mamlaka, kwa sababu anajua kwamba ndani ya kanisa, ndani ya nyumba ya ibada, Biblia ndio kitabu pekee cha Mungu cha kuweza kutuelekeza ili tusitoke nje ya kusudi la Mungu. Na ukisoma katika Timotheo wa kwanza, sura ya Timotheo wa kwanza, kitabu waraka, ukisoma katika Timotheo wa kwanza sura ya pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili, kwa wale wanaofuatisha, Timotheo wa kwanza sura ya pili anasema hivi, kuanzia mstari wa kwanza anasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua, na sala na muombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri na la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Ukisoma katika Timotheo anafafanua vizuri kabisa. Katika waraka wa Rumi sura ya 3 anasema kila mtu na itii mamlaka. Lakini katika Timotheo analiagiza kanisa. Anaagiza watu ambao ni waumbaji, sisi ambao ni wafundishaji neno la Mungu, sisi ambao ni viongozi wa imani, sisi ambao ni viongozi wa kanisa, sisi ambao tunasimama mbele ya watu na kuambia neno la Mungu. Biblia imeweka wazi kwamba katika Warumi anasema kila mtu na itii mamlaka. Kwa nini ameweka wazi kila mtu na itii mamlaka? Kuna dhana potofu ambayo watu wengi wamekuwa nayo ya kusema kwamba nikishakuwa na imani basi sitakiwi kutii mamlaka inayoniongoza. Nikishakuwa na imani basi sitakiwi kutii mamlaka nayo niongoza. Lakini Mungu ameweka agizo kwamba kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Lakini Timotheo anasema wazi, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Kwa nini tunaagizwa kuombea wafalme? Kwa nini tunaagizwa kuombea wenye mamlaka? Kwa nini Biblia inaweka msisitizo? Ni kwa sababu anayeongoza aongozi watu wa aina moja, anayetawala atawali watu wa aina moja, anayesikiliza matatizo ya watu akiwa kiongozi anasikiza watu wa kila aina. Kwa hiyo wakati afanyapo kazi zake kiongozi yote yule mwenye mamlaka, kanisa limeagizwa kumuombea. Waumini kwa pamoja tumeagizwa kumuombea. Na unapomuombea mwenye mamlaka, kipi kinakuja katika maisha yake? Hali ya utulivu, hali ya hekima, hali ya busara, na hali ya kumwogopa Mungu inaongezeka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza kuona kwamba Biblia imeelezea vitu vingi sana kuhusiana na mamlaka. Lakini kwa haya machache ambayo ninasema ni kwamba unapofanya maombi au kanisa likasimama katika nafasi ya kuomba, likaanza kuomba kwa ajili ya wenye mamlaka, basi tutakuwa tunafanya mapenzi ya Mungu. Na Timotheo amesema kwamba anayemuombea mwenye mamlaka
Mungu anapendezwa naye sana. Lakini kanisa likisimama likaanza kupingana na wenye mamlaka, likaanza kupingana na wanaotuongoza, likaanza kushindana katika mwili wa damu na nyama, basi tutotoka nje ya mapenzi ya Mungu. Na nafasi ya Mungu katikati ya taifa, katikati ya eneo ambalo mwenye mamlaka yupo anatuongoza, haitaonekana tena. Bali nafasi ambayo haitaweza kumjenga mtu ndio itakayochukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo napenda niseme kwamba wewe unayenisikiliza kwa makini sana, ili neno la Mungu ambalo nimeleta kwako limekuja kwako kwa namna ambavyo inaweza usielewe haraka, au unaweza ukaliingiza katika hali fulani ya kiitikadi kama ambavyo ulivyo na mtazamo. Lakini kwa mimi kama mtumishi wa Mungu, kile ambacho nakisema kimeandikwa kwenye Biblia. Ukisoma Warumi sura 13 mstari wa kwanza na kuendelea, unapata picha halisi kwa nini Mungu aliagiza tuwatii wenye mamlaka. Kwa sababu unapoendelea kusoma unaona kwamba tukiwatii wenye mamlaka tunaweza tukaongeza katika ustawi na maendeleo ya nchi, mambo yakawa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema hapo awali kwamba ni vizuri kufanya maombi, kufanya dua, kufanya sala na shukurani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa wanaotuongoza. Na ni muhimu sana kama kanisa tukisimama pamoja kwa dhati kama watu tunaompenda Mungu, tunaompenda Yesu Kristo, tukasema kila familia, kila mtaa, kila nyumba ikawa na sala kwa ajili ya kuombea wanaotuongoza. Utaona hekima, busara na maarifa ya Mungu yanawaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sijaendelea, nataka niseme kwamba Biblia imeeleza vitu vingi sana. Biblia imeeleza vitu vingi sana, na vile vile ukijaribu kusoma katika kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 13 utaona kwamba Mungu ameweka wazi kwamba usipowatii wenye mamlaka utachapwa fimbo za mgongoni. Ngoja tusome. Warumi sura ya 10, Mithali sura ya 10 mstari wa 13 inasema hivi: hekima hupatikana midomoni mwa mwenye ufahamu. Hekima hupatikana midomoni mwa mwenye ufahamu, bali fimbo ufaa kwa mgongo wake asiye na ufahamu. Bali fimbo ufaa kwa mgongo wake asiye na ufahamu. Ukisoma tafsiri ya kisasa, hii tafsiri ni ya zamani, Biblia hii ni ya kisasa, katika Warumi, katika Mithali sura ya 10 mstari wa 13 unasema hivi: kinywani mwa mwenye ufahamu mna hekima, kinywani mwa mwenye ufahamu mna hekima, lakini wasio na akili watachapwa viboko mgongoni. Lakini wasio na akili watachapwa viboko mgongoni. Sasa tumeambiwa kwamba tuitii mamlaka, na hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Lakini vile vile unaporuhusu hali ya utii ikaingia ndani ya moyo wako, unaporuhusu hali ya kufanya jambo pasipo kushurutishwa, ukitii mamlaka iliyopo, utaona upo katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika Warumi hii ambayo tuko tumeisoma sura 13, kuna mstari ambao wengi wetu ukiusoma unaweza usielewe. Naomba nirudie mstari mmoja, unasema hivi: kila mtu anaitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Neno linasema umeamriwa na Mungu. Ina maana yake nini? Ukisoma inasema na ile mamlaka iliyopo
umeamriwa na Mungu. Maana yake nini? Mamlaka ndio tuongoza sisi wa Tanzania, tumeamriwa na Mungu tuitii. Na kama nilivyosema asubuhi kwamba ujumbe wetu unasema sikiliza neno la Mungu. Ndio maana nikasema kwamba kusikiliza lazima uruhusu hali ya usikivu katika masikio yako ili uweze kusikiliza. Na ukishasikiliza ndipo unaweza ukapata ufahamu kile ambacho unaelezwa. Napenda niseme kwamba kazi ya kanisa katika taifa, kazi ya watumishi wa Mungu mbalimbali kwa imani zao mbalimbali ni moja. Ni kuomba juu ya wanaotuongoza, ni kuomba juu ya mamlaka iliyopo, ni kuomba juu ya viongozi wote, Mungu awasaidie. Kwa sababu yeye tunaomba katika wanaotuongoza, katika wanaotusimamia, katika wanaotulinda, na wao ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo sisi kama kanisa tukiwaombea, tukapunguza lawama, tukapunguza kukosoa, tukapunguza kupigana vita, tukapunguza kutukanana, utaona kwamba Mungu anatupa nguvu na uweza, na wale pia anawasaidia, wanakuwa na hekima na busara ya kuweza kusimamia taratibu zilizopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu asubuhi ya leo napenda ubaki ndani ya moyo wako, ubaki katika akili yako, ubaki katika mawazo yako, ubaki katika ufahamu wako, kwamba nimeamriwa na neno la Mungu, nimeamriwa na neno la Mungu ni watii wenye mamlaka. Unaposoma Biblia, viko vitu vingi ambavyo Biblia imeweka wazi. Lakini kama hautasoma Biblia, utapata wakati mgumu sana kuweza kujua nasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule anayenisikiliza, atakayeweza kufanikiwa zaidi na kuelewa ambacho ninasema ni yule ambaye anasoma Biblia. Kwa sababu unaposoma Biblia ni mwanzo wa kukaribisha ufahamu, kama nilivyosema katika vipindi vilivyopita, ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda niseme neno hili kwamba maombi, dua, sala na shukurani zifanyike kwa wote wanaotuongoza. Zifanyike kwa wote wenye mamlaka zidi yetu. Zifanyike kwa wote ambao Mungu amewapa neema ya kutusimamia. Na ninaposema watu ambao wamepewa neema kutusimamia, bila shaka kila mtu anajua hapo ulipo ni nani anakusimamia, ni nani anakuongoza, ni nani ambaye unatakiwa umuombee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Warumi sura ya 8, sura ya 13, mstari wa 8 unasema hivi: msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Neno msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana maana yake nini? Usiwe na deni na mtu isipokuwa deni la upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, unayefuatilia kipindi hiki, unayeniangalia asubuhi ya leo, naomba tu nikuachie neno moja kwamba ukisikiliza anachosema Mungu ndio mwanzo wa kukaribisha ufahamu ndani ya moyo wako. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa kuweza kufuatisha kipindi hiki asubuhi ya leo. Kabla sijamaliza, naomba niombe na wewe. Na vile vile, kama una shida yote inayokusumbua, tafadhali sana weka mkono, gusa moyo wako, nitaomba. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba rehema na neema kwa mtazamaji anayesikiliza. Ninaomba rehema na neema kwa mtazamaji anayesikiliza. Tazama shida alionayo, tazama mateso ambayo anapitia. Ninaomba kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, ukayaondoe. Na mimi naamuru yaondoke katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima, afya njema na kuimarika katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atamia akili ya Watanzania. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atamia ufahamu wa Tanzania. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu ya taifa la Tanzania. Asante kwa wote wanaotuongoza, ukawape hekima na maarifa na ukawalinde zidi ya mashambulizi yote ya adui kwa namna yote ile katika jina la Yesu Kristo. Weka upendo katikati ya watu, weka amani katikati ya watu, weka kuheshimiana katikati ya watu, weka kila mtu akajali utu wa mtu mwingine. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji, unaendelea kunisikiliza, wewe uliyekuwa mgonjwa, anza kusema mimi ni mzima katika jina la Kristo. Na wewe ambaye sasa hizi uko barabarani, unaendesha gari asubuhi ya leo, anza kukiri mimi ni mzima katika jina la Kristo. Na wewe ambaye uliyelala usiweze kutembea, anza kufanya mazoezi ya imani ya kuamka na kutembea. Utamka mara kwanza utashindwa, kimara ya pili Mungu atakutia nguvu. Amen. Vile vile napenda nitaje namba zangu za simu kwa mtu ambaye angependa kunipigia kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maombezi zaidi. Namba zangu za simu ni 0754570471. Pia vile vile kanisa letu lipo maeneo ya Kibamba Ruguruni, karibuni sana siku za Jumapili na Jumatano kwa ajili ya ushauri, na Ijumaa usiku ni mkesha. Mungu awabariki na watakia asubuhi njema na kazi njema. Amen.